Pengine yawezekana swali ninalojiuliza mimi ikawa miongoni mwa maswali unayojiuliza wewe hapo ulipo. Unajua anajiuliza nini? Kuanzia hiki ambacho wamekifanya Yanga Afrika cha kumtambulisha mwalimu msaidizi Musa Ndao kutokea Senegali. Swali moja tu lilopo kichwani mwangu ni kwamba Yanga Afrika wameondoa kocha mkuu, wameondoa kocha msaidizi kwa maana ya Profesa Mohamed Nazaruddin Nabi na msaidizi wake Cedric Kaze. Wameingiza viongozi wapya ndani ya benchi la ufundi. Nini kitatokea? Ni kama wanakuja kuanza upya. Falsafa za Yanga Afrika zinakwenda kuanza upya kuelekea msimu ujao. Wataweza kukliki kwa muda huu waliokuwa nao? Ndicho nachojiuliza mimi. Sasa sijui kama na wewe utakuwa unajiuliza hivyo, lakini ndivyo ambavyo nahisi kwamba inaweza kuwa miongoni mwa sababu ambazo msimu utakapoanza majibu yake ndipo ambapo nitakwenda kuyapata. Lakini kabla ya kufika huko, baada ya utambulisho huu wa mwalimu Musa Ndao, nimepitia kwa msemaji wa Yanga Afrika, afisa habari wake na mawasiliano Ali Shabani Kamwe kwenye kile alichokiandika. Ali Kamwe amemposti Musa Ndao katika picha ile ile iliyopostiwa na official page ya club na kuandika maandishi ya paragraph 2 yanayosomeka namna hii: our target ni kufanya vyema kwenye Champions League next season. Na hii brain ya futboli kutoka Senegali ndio kocha msaidizi wa Wananchi. Uzoefu wake kwenye soka la kaskazini akifanya kazi Wydad Athletic inatosha kabisa kutupa imani Wananchi kuwa tunakwenda kuipata Yanga bora zaidi msimu ujao. Umeelewa alichokiandika Ali Kamwe? Narudia tena. Our target ni kufanya vyema kwenye Champions League next season. Na hii brain ya football kutoka Senegali ndio kocha msaidizi wa Wananchi. Uzoefu wake kwenye soka la kaskazini akifanya kazi na Wydad Athletic inatosha kabisa kutupa imani Wananchi kuwa tunakwenda kuipata Yanga bora zaidi msimu ujao. Amekiandika Ali Kamwe. Bado swali langu halijapata jibu, lakini naamini msimu utakapokwenda kuanza pengine ndio jibu lake litakapokwenda kupatikana, kwa sababu nafahamu kwamba mpambanaji wa karibu zaidi, mpambanaji mkweli zaidi ni dakika 90 za takriban michezo yote, kuanzia na michezo ya awali hususan ile michezo ya Ngao ya Jamii. Yanga Afrika itakuwa namna gani kwenye mazingira hayo? Ndicho ambacho kwangu nasubiri kuona. Wakiwa wamemuondoa ama ameondoka Profesa Nabi, wameshindwa pia kumbakisha Cedric Kaze. Nini wanakikusudia? Ali Kamwe anasema target ni kufanya vyema Champions League next season. Na usisahau kwamba kanuni za michuano ya kimataifa zimebadilika. Sasa hakuna kutolewa klabu bingwa kurejea shirikisho. Sasa ukitoka umetoka. Yaani kama ulikuwa klabu bingwa ukatolewa, basi wewe ni baba jeni, bye bye. Yanga Afrika amekwenda finali ya michuano ya kombe la shirikisho Afrika msimu uliopita wakitokea klabu bingwa. Pengine ingekuwa kanuni hiyo ipo msimu uliopita, basi wasingefika walipofika. Lakini hivi ndivyo ambavyo wanahitimisha safari ya mwalimu Cedric Kaze, Kazelona, na kuianza safari mpya ya mwalimu Musa Ndao ndani ya kikosi cha Wananchi. Striker wa zamani wa timu ya taifa Senegali, striker wa zamani wa Wydad Athletic Club msimu wa mwaka 91 na 92, kwa maana 1991 na msimu wa 1992. Wananchi, Yanga Afrika, nasubiri kuona maoni yenu ni yapi kwenye hiki ninachojiuliza. Karibuni sana.